Hello, Surusi. Uko wapi kwani? Mimi niko 2023 bwana. Kwani ulibaki 2022? Nimekutafuta sikuoni. Kwani nini nilitokezea? Ai, atakuwa na fea kukuja 2023? Sasa nakwambia Surusi, nakwambia maisha ku 2023. Maisha ni tamu, nani kama umefika mbinguni. Just imagine, hakuna election, hakuna corona, hakuna pandemic, and maisha ama enjoying bwana. Atakusaidia vile atakuja. Hapana, wewe baki kufanya hivi. Wacha tukutane 2024. Bana kwambia huku maisha ni mzuri, kuna maofene. Mara ai hata siwezi hesabu. Sasa wacha tukutane 2024, tukutane mbinguni. Sio hivyo, sio hivyo. Najua rafiki yangu, lakini elewa tu sasa wewe lala class. Hey. Hai, acha. Tukutane 2024. Haya. Nasema uchungu do.